Mimi jambo la kwanza ni kumshukuru Madam PS na National Museum kwa ajili ya angalau kupiga jeki kujaribu kufua ama kuanzisha huu mpango wa mambo ya museum ama heritage centers. Langu tu moja ambayo ningependa kuongea ni kwamba mara nyingi kwa watu wanasikia waheshimiwa tunaenda ngambo, tunatembea sehemu mbalimbali. Hatuendi kufanya starehe, tunaenda kujifunza ili tulete hayo mambo hapa. Mimi nilibahatika kutembelea nchi ya Singapore, upande ule wa China, Far East. Na nilijifunza kitu ambacho nilikuwa kilikuwa sana katika mawazo yangu, nilitaka kukileta ili tuone vile kitaanza. Lakini leo kumbe kuna wengine walikuwa tayari walikuwa na hayo mawazo. Mheshimiwa Governor, Madam PS na wote walio hapo mbele, ni kwamba tulipokuwa kule Singapore, mimi niliona kitu ambacho kilinionyesha maajabu sana. Kulikuwa na museum kama hii kule kwao, na kule Singapore ni nchi ambayo imeendelea. Lakini point yangu ni hii, leo wengi tumekuja hapa tunaona ya kwamba hili jengo ni jengo tu bure, tukitoka hapa kila mtu anaenda nyumbani. Lakini wacheni niwaambie, kwa zile nchi ambazo zimeendelea wanatumia jengo kama hili kama kitega uchumi. Kwa siku wanatengeneza milioni zaidi ya 700-800. Watu wanajipatia kipato, kinaleta ajira kwa vijana na mambo mengi kabisa. Kwa hivyo ninaomba tu serikali ya National Museum tukishirikiana na county tujaribu kufufua na kuwekeza katika hii masuala ya museum. Na ombi langu kwa serikali pengine ya county na National Museum, hii ni sehemu moja tu. Kuna sehemu kama upande wa Baomo, hii mambo ya Afumoliongo na sehemu zingine, kuna heritage site nyingi sana. Lakini naomba kama serikali ya county ya Tana River tutengeneze a mega museum moja kubwa sana, ambayo tutaimarket, italeta watalii kutoka kila sehemu. Kule Singapore, yale ambayo nimeona Mheshimiwa Gavana na Madam PS, hakuna hata kitu cha maana ambayo nimeona pale. Ni historia tu. Huyu alikuwa major, huyu alikuwa commando, huyu alikuwa lieutenant. Hakuna historia ama zile culture, hakuna kitu ya kuniweka pale. Lakini wanapata mapato makubwa sana. Kwa hivyo ni kuhimiza tu ya kwamba tuangalie haya majengo ya kwamba ni majengo yenye kutupatia kipato kikubwa. Mimi nimeshukuru kwa hii hafla ya leo, na Mwenyezi Mungu akapate kutubariki. Asanteni sana.